shukrani kwako. Tunakushukuru Bwana Yesu Kristo uliyejitoa msalabani kwa ajili ya wokovu. Tunasema asante kwa kuwa mwezi wa 4 tumesikia shuhuda za watu wakikuletea. Pokea sifa na utukufu katika jina Yesu Kristo. Baba tunasema asante. Baba tunakubariki kwa kumwezesha kila mmoja katika kati yetu kutoka na kushuhudia habari njema za ufalme. Asante kwa kuwa wewe uliachia kibali na uweza watu wako wakakupokea na kuamini injili ya wokovu na kubarikiwa nayo. Asante kwa watu wote ambao Bwana Yesu mwezi wa 4 waliokolewa na kufanyika wana Mungu. Pokea sifa na utukufu. Tumeona Bwana kwenye ibada zetu za Jumapili wakikukiri kwamba wewe ni Bwana. Ndio maana jioni ya leo tunakushukuru kwa kuwa ni kwa neema yako, si kwa mikakati yetu, bali ni kwa uweza wako. Wewe ndiye Mungu okwae, wewe ndiye Mungu okwae. Pokea sifa na shukrani jioni ya leo kwa wote ambao Bwana Yesu umewaponya na kuwafungua toka kuzimu mwezi wa 4. Tunakushukuru. Inua sauti yako, inawezekana rafiki yako, ndugu yako, jirani yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya wokovu wake ambao umepatikana ndani ya mwezi wa 4. Baba tunasema asante. Tunakushukuru wewe Mungu okoaye, na njia za kutoka katika mauti ziko kwako Bwana. Tunakuadhimisha jioni hii ya leo kwa kuwa Mungu tulikuona ulivyotutuma, uliondoka nasi na kuendeza injili na kuokoa watu wako. Asante kwa wote ambao Bwana mwezi wa 4 wamekurejea kwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, kwa kuwa wewe ndiye Mungu ulioshinda mamlaka ya kuzimu na ukawapatia ushindi. Tunakutukuza na kukubariki katika jina Yesu. Asante kwa ndugu zetu wote waliokoka mwezi wa 4. Asante kwa marafiki zetu wote waliokoka mwezi wa 4. Asante kwa majirani zetu. Asante kwa wafanyakazi wenzetu. Asante kwa wote ambao Yesu ulitukutanisha nao na kukurejea mwezi wa 4. Tunakushukuru. Asante Bwana, katika jina la Yesu Kristo tumemshukuru. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Jina la Yesu Kristo. Tuketi. Luka sura 17. Luka sura 17 mstari wa kwanza, mstari wa 11 na 19. Muda sema tutakwenda kusimama sisi wenyewe kumshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu hakunaga syllabus. Kumshukuru Mungu hakunaga mafunzo. Kumshukuru Mungu hakunaga maelekezo. Ni tofauti na kuomba. Kuomba lazima ufuate kanuni za maombi ndio yajibiwe. Kumshukuru Mungu ni kutazama tu alichokutendea. Huhitaji mtu akwambie. Usiniambie kwamba hujaona, ni uongo. Mwezi mzima kuna jambo ametenda. Hata kama ulimuomba hajajibu, je, hiyo pumzi unayo umeikopa kwa nani? Haleluya. Kwa kumshukuru Mungu hakunaga formula wala syllabus. Ni jinsi ambavyo moyo wako utaguswa na matendo ya Mungu, unaenda mbele zake na kumwagia sifa na kumiminia sifa na kutaja fadhili zake. Kuna mambo ambayo Mungu amekutendea hata watu hujawaambia. Kuna mambo ambayo Mungu amekutendea hata unashindwa kujua ingekuwaje kama sio Mungu. Ndio wakati wa kumwambia Mungu, kabla mwezi hujaisha nimerejea kama mkoma moja na kushukuru. Kwa kuwa kama usingekuwa ni wewe Bwana, sasa hivi ningekuwa na ushuhuda mwingine mbaya. Wengine magonjwa, wengine mauti, wengine kazi, wengine biashara. Kwa unajua kuna hali ulipitia. Kama singekuwa ni Mungu, leo hii ungekuwa na habari tofauti. Luka sura 17:11 inasema, na alipofika kijiji kimoja akakutana na wakoma 10. Wote walikuwa wakoma. Wakapaza sauti zao wakasema, ee Yesu uturehemu, Yesu uturehemu. Alipowaona akawaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, wote 10 walitakasika. Wote 10 walitakasika. Mstari 15 anasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, imesema alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifu
kujifudi miguuni pake na kushukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote kumi? Wale wengine tisa wako wapi? Je, hawakudi kumpatia Mungu tukufu isipokuwa mgeni huyu? Akamwambia, simama uondoke, imani yako imekukamilisha. Kwa Mungu akamkamilisha yule mkoma mmoja. Kwa hiyo tazama mambo gani Mungu amekufanyia mwezi wa 4. Wewe binafsi, familia, inawezekana hata rafiki yako ulimwombea, Mungu amefanya. Mshukuru Mungu. Tunakwenda kwa dakika kadhaa kumshukuru Mungu binafsi. Hakuna maelekezo wewe na Mungu. Kwa ufahamuo, simama, kama utapiga magoti, inua sauti yako, nenda mbele za Bwana, mrudishie utukufu. Mbariki yeye aliyekutendea, aliyekuinua, aliyekuponya, aliyekuhifadhi, aliyekuepusha na mtihani uliopitia. Mtukuze kwa sauti yako katika jina Yesu. Baba, katika jina Yesu Kristo aliye hai, mazeke ramo koto zika toparia. Inua sauti yako, mshukuru Bwana. Tafakari matendo yako makubwa. Kama kweli umeona Mungu amejibu, amekutendea, hata kama hajatenda, umemuomba Januari mpaka leo hajatenda, lakini unayo pumzi ya uzima. Hata kama ulikuwa na wazo la biashara haujapata mtaji, lakini unalo wazo la biashara. Hata kama unataka mtoto haujapata mtoto, unalo tumbo la uzao. Hata kama unatamani mafanikio haujayaona, mshukuru Bwana, yeye amekutendea, amekupa uzima. Mwambie anastahili sifa na shukrani. Jioni ya leo nimerejea kama mkoma mmoja. Bwana, nimekugusa maisha yangu. Ni wewe uliyeniponya. Kama singekuwa ni wewe, ningekuwa wapi? Kama singekuwa ni wewe, ningekuwa na hali gani? Tukuze Bwana. Ni wakati uliopewa ndani ya mwezi huu wa 4. Kabla mwezi hujaisha, kuna mambo ambayo hayajatendeka. Shukuru Bwana kwa hayo machache ambayo umeyaona. Yako makubwa yanakuja. Mwazimishe, umbariki, umwazimishe jioni ya leo. Umuminie sifa kwamba si ndugu, si marafiki, si wafanyakazi wenzio, si majirani waliokuokoa. Ni mtihani ulipitishwa na Mungu anayejibu mitihani migumu, akasimama akakutoa. Kama Daniel kwenye tundu la simba akakutoa, kama Petro gerezani akakutoa, kama ni mkoma mmoja wa ukoma akamponya. Wewe ni nani? Jioni ya leo tukuze, ukitaja sifa, matendo yake, fadhili zake, ukizitaja kinagaubaga. Anasema, nami nitashuhudia matendo yako mbele ya wafalme, wala sitaona aibu. Jioni ya leo usimwone aibu jirani wala nani. Mwambie Mungu ni wewe, kwa kuwa katikati ya changamoto niliwaambia ndugu na jamaa, hakuna aliyesimama kunisaidia. Wewe uliyesimama, Mungu, ukuniacha niangamie, ukanipa ushuhuda. Katikati ya changamoto ya kufedheheka, ya aibu, nilivyokulilia ulinijibu na kutukuza. Kama singekuwa ni wewe, ningekuwa na hali gani? Kama singekuwa ni wewe, familia yangu ilikuwa na hali gani? Kama singekuwa ni wewe, biashara yangu ingekuwa wapi? Kama singekuwa ni wewe, kazi yangu ingekuwa wapi? Yako mambo yangepotea. Ndio maana jioni ya leo nakushukuru kwa nguvu, kwa uweza wa kunisogeza mbele hatua nyingine ya kiroho, ya kiuchumi na maisha, katika jina Yesu. Asante. Shukuru Bwana hata kwa ajili ya familia, si kwa nguvu, imelindwa mwezi mzima. Hakuna aliyeugua, hakuna aliyelazwa, hakuna aliyekufa. Ni Mungu amewahifadhi. Shukuru yeye, ana sahili. Jioni ya leo umbariki, umtukuze, umuinue, umwazimishe, umtajie sifa kama mkoma mmoja. Umwambie, mimi ndiye yule uliyenikomboa na ile shimo la umauti. Mimi ndiye yule uliyenitoa kwenye mtihani, kwenye kazi yangu. Mimi ndiye yule uliyenitoa chini na kunikasha juu. Mimi ndiye yule uliyeniponya na magonjwa. Mwambie Mungu, nimerejesha shukrani kwa kuwa ulinitendea. Mwezi wa 4 nilikuona. Mimi ndiye yule uliyeniwezesha kufunga na kuomba. Mimi ndiye yule aliyenipatia kibali cha biashara mpya. Mimi ndiye yule uliyefungua milango ya kusonga mbele kwenye ajira yangu, kwenye kazi mpya. Shukuru yeye. Kushukuru hakuna mfumo. Nitaje sifa, matendo yake, nguvu zake, fadhili zake, uaminifu wake, alivyokutendea wakati unapitia mtihani. Hapakuwa na kusaidia, ukamuinulia sifa, akakusikia. Shukuru jioni ya leo. Mwazimishe, mbariki, anasahili. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Shukuru Bwana kwa ajili ya pumzi unayo, make ndio mtaji mkubwa uliopewa.
hata kama uliomba jambo halijafanikiwa, unao mtaji, unao pumzi, unapumua, hakuna aliyekuadhimisha wala hakuna mara umenunua. Ni Mungu amekupa bure, amewapatia watoto wako hifadhi, amewalinda, amewahifadhi dhidi ya magonjwa, hata kama waliugua. Lakini kama si Mungu, wangekuwa na habari nyingine. Yeye ndiye amekuhifadhi. Hata kama mambo hayafanyi kazi sasa, lakini bado unao uzima, bado unayo nguvu. Jioni ya leo mwambie Mungu, nastahili kukurudishia sifa, nina deni na wewe Bwana kwa yale ulinitendea. Matendo yako ni makubwa, nimekuona ukinisaidia, nimekuona ukinitetea. Kama sio wewe Bwana, shetani angenimeza hai. Kama sio wewe Bwana, fedheha ingeniharibu usha. Walijiandaa kunicheka, lakini wewe Mungu unefuta watu machozi, ukanifuta. Ndio maana jioni ya leo na kutukuza wewe Mungu uliyemfuta ana machozi ya utasa muda mrefu, umenikumbuka na mimi ndani ya mwezi huu. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya kazi yangu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya biashara yangu, nakushukuru Bwana kwa ajili ya familia na ndoa, umeilinda na kuhifadhi. Si kwa maombi, kuna nyakati hata uombi lakini Mungu anasimama anakusaidia. Kwa nini usimwambie asante? Anikarama zepekeria Roho Mtakatifu, tunakushukuru, tunakushukuru Bwana Yesu jioni ya leo kwa uaminifu wako katika maisha yetu. Ndani ya mwezi wa nne yako mambo umefanya yalitugeuza toka nyumba teka. Kama si wewe tungekuwa na shuhuda mbaya, kama si wewe tungechekwa, kama si wewe tungefedheheka. Lakini Mungu haukuniacha niangamie, haukuniacha nichekwe. Walijiandaa kama kabila la Lazaro kumcheka Yesu, lakini